Yani secretariat pale mwanzo nilielezea kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tunavipinga sana ni hayo masuala ya rushwa, na kuhakikisha kwamba hili halitokei. Sasa hivi tunatumia mifumo. Kwa hiyo na hii mifumo inaanza katika hatua ya awali kabisa. Ukiwa unaomba nafasi ya ajira, unaomba kupitia mfumo. Kwa hiyo pale utapakia vyeti vyako, utaweka na picha nzuri, utasomeka vizuri, na kama alivyoelezea mwenzangu utaweka zile index number. Tuna mifumo inasomana sasa hivi, inavuta taarifa. Kwa hiyo ukishajisajili, kwa hiyo kazi yako inabaki tu kutuma barua ya maombi ya kazi na tutakuita kwenye kufanya usaili. Kwa kawaida huwa tuna usaili za aina 3. Tuna usaili wa kuandika, tuna usaili wa vitendo na tuna usaili wa mahojiano. Kwa hiyo yote tumeidhibiti, inafanyika kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya kidigitali ule usaili wa kuandika. Tulichofanya, kwa sababu tunajua facilities ni ndogo katika sehemu nyingi na tunatumia kompyuta, kwa hiyo tunachagua katika mikoa tofauti tofauti zile sehemu ambazo zina computer lab. Kwa hiyo tunaweka ile sehemu, wanaenda wanafanya usaili wao wa kuandika. Kwa hiyo utaona anaomba kwenye mfumo, ule usaili wa kuandika anafanya kwenye mfumo, matokeo tayari yanaingia, mifumo inasomana. Akienda kwenye usaili wa mahojiano pia, akitoka taarifa zake zinaingizwa kwenye mfumo. Na uzuri wa mfumo tunao kwenda nao, hatushindanishi mtu na mtu, bali tunashindanisha mtu na yale maswali ambayo tunamuuliza. Kwa hiyo utaona hapo hakuna room ambayo mtu anaweza akatoa rushwa ili aweze kusaidiwa kuingia katika utumishi wa umma. Lakini sasa sisi niseme ni kasumba. Tunawaambia watu kwamba sasa hizi kuna mifumo na uwezo wako utakupeleka kazini, lakini hizo kesi bado ziko ni nyingi. Watu hawataki kubadilisha mindset, hawataki kukubali kwamba uwezo wangu utanipeleka kazini. Unadhani kwa nini hizo mindset hazibadili? Kwa nini fikra hizo haziondoki? Yani fikra haziondoki, na sisi tunajitahidi sana. Na ndio maana leo tuko hapa pia kutoa elimu kwamba uwezo wako ndo utakupeleka kazini. Na sisi tunaangalia sana uwezo. Wewe na bahati mbaya ambao wanachukua hizo rushwa wakiahidi kwamba watawasaidia kuwapeleka kazini, sio wahusika kabisa. Na hawapo kwenye mfumo kabisa. Lakini wanamwangalia mtu, wanajua huyu anayetafuta kazi sasa hivi ndio fursa kwake. Kwa hiyo akimwambia nipe 200,000, 300,000, kuna mtu nafahamiana naye pale Sekretarieti ya Ajira, atakusaidia. Mtu anakuwa willing kutoa kwa sababu mawazo yake alishayaweka kwamba nikitoa rushwa nitafanikiwa. Kwa hiyo sisi tunataka kuambia kwamba tumedhibiti mifumo yetu, haturuhusu kabisa hiyo mianya ya rushwa. Na bahati mbaya zaidi, wakiwa wanaanza kwenye kupeana rushwa hawatoi taarifa. Mtu akishachukuliwa hela yake, kazi hajapata, baadaye ndo anakuja sasa anaanza kulalamika kwamba bwana, mtumishi wenu fulani aliniahidi, nimetoa hela atanisaidia, lakini hajanisaidia mpaka sasa. Miezi 6 imepita. Mwambia sasa wewe, wakati mwanzo pale amekupigia simu, lete hela nikusaidie, kwa nini hujatoa taarifa?